Hi, leo kwenye Illustrator nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza floating text effect kama hii inavyoonekana. Kwanza utafungua Illustrator, utaenda create new, afu utakuja kutengeneza template size yako. Template size ninayotumia hapa ni nataka ni post portrait kwenye Instagram, na template size ya Instagram ya portrait ni upana ni 1080 pixels na urefu ni 1350 pixels, na hapa orientation nimechagua iwe portrait. Kingine cha msingi ni hapa chini kwenye color mode. Sio simu zote zenye uwezo wa kudisplay CMYK colors. Kwa hiyo nataka nitumie RGB na pixel per inch nimechagua hiyo ni 300 pixel per inch. Create. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye rectangle ili niweze kupata background. Nita double click, then hapa nitachagua, nitafuta, nitachagua, nitaweka 1080 81. Nataka nizidishe kidogo, kwa nitaweka 1081 na hapa 1351. Nita create. Nikimaliza nita double click hapa, nataka background yangu iwe na blue kwa mbali, then tai center horizontal na vertical. Hapa nikimaliza nitabonyeza control 2 ili ni lock. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye type tool, nitabonyeza, nitaandika neno lolote, mfano nitaandika float. Nikimaliza nitakuja hapa, nitaongeza font size, au kiurahisi nashika shift na alt, then na drag, nitajidrag kwa pande zote. Kimaliza nitakuja kwenye character, nataka nichague Montserrat, nataka iwe ni bold, unaweza kutumia bold yoyote. Nitashika tena shift na alt ili niweze kuweka hapa, nitazicenter. Nitakuja kwenye characters, nitachagua ile la herufi kubwa. Kishamaliza then nitazicenter tena, nitashika hapa hivi shift na alt nilifanya liwe dogo. Nadhani hapo ni sawa. Nikimaliza nitachagua rangi ninayotaka kwa kuklik hapo, then nataka rangi yangu kama inaenda kwenye hapo, nita click okay. Nikiona haifai nitabadilisha hapo, nadhani hapo. Nikishamaliza nitakuja kwenye effect 3D rotate. Hapa nataka ni rotate isometric top, alafu nita click okay. Nitakachofanya hapo nitashika alt kuidrag kidogo, alafu nitashika shift ni align na nyenzake, then nitaishusha hadi hapo, nitaachia, nitashika tena alt ili ni duplicate, nitaidrag kidogo, nitashika shift, nitaishusha tena kidogo. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Nikimaliza nitafungua kwenye layers hapa, niangalie na layers ngapi, 1 2 3. Hii hapa ndo ya juu, kwa hiyo hapa nitai hide kwanza, then nitachagua hii ya chini kabisa, nitaibadilisha color kiurahisi. Nataka iwe sawa na background, kwa hiyo nitachagua eyedropper tu, nita select hapa, then nitaondoa strokes. Kwa hiyo yenyewe iko hapa lakini haionekani. Nitakachokifanya nitai unhide, nitaiweka kwa juu, alafu nitachagua zote. Nikishachagua nitaenda kwenye object, alafu nitakuja kwenye blend, alafu nita make. Kisha make nitakuja hapa, nitachagua specified steps, nitazifitisha.
Kwa hiyo tuseme 98 au 100 ni sawa. Kwa hiyo hapo nakuwa nishamaliza. Nikimaliza nita unhide ile yangu ambayo ilikuwa ni ya kwanza nilificha, nitaiweka top. Then nitaiselect kwa kuzihide hizi kwanza. Nitaselect ya kwangu. Nikishamaliza select ile ya kwanza, nitakuja hapa nitaswap kwamba iwe ni stroke. Nitaongeza stroke size. Alafu nataka rangi ya stroke zangu nataka iwe nyeupe hivi. Then nitabonyeza hapa, nitakuja kwenye nataka ziwe za ndani, nataka kona ziwe round. Then nahitaji dashed line hivyo kwamba 20 ni sawa. Nitaklik hapa, then nitaiachia ile yangu ya chini. Nitatumia arrow keys kuifitisha kwa kushusha tu chini. Kwa hiyo hii ndo jinsi ya kutengeneza float text effect kwa kutumia Illustrator. Nikishamaliza unaweza ukazi select hivi, ukazi group, then ukaziongeza size kwa kushika shift na alt. Ikawa hivi. Hapa uka signature yako kwamba ni picha ngapi kuedit, umeedit kwa kutumia nini. Hapo kaweka logo Illustrator, hapo kaweka Instagram na jina lako au hapa chini. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutengeneza floating text effect kwa kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike.